الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، آتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى kwangufu na kwa upendo wake wa kutuchagua sisi tulikuwa wachache katika gurupu la watu wengi sana, tukafika sehemu ambayo anatajwa yeye mwanzo mwisho, kitu ambacho ni kigumu sana kwa hali ya kawaida. Mtu ukaacha mambo yako eti kwa kwenda kumuomba Allah upate dua, ilhali wapo wataalamu washawi wanaweza kutengenezea dakika mbili tu bila kukaa masaa yote haya kusikiliza la ilaha illallah 1000 ama zaidi ya hapo. Si kitu chepesi. Kuna kisa kimoja kabla ya kwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mama mmoja alipata mtihani kukaa na mumewe muda mrefu sana. Mumewe akawa hawezi kutimiza uume wake kwa mke wake, miaka ikawa mingi, stahmala mama ikamshinda. Lakini katika kufahamishwa na Allah, hakutaka kwenda kwa popote, akaenda kwa shehe akamwomba, shehe, nimekuja kuambia nina tatizo, mimi ninaomba unijalie, unisaidie, umwambie mume wangu anipe talaka. Kwa nini talaka? Akasema huu unafika mwaka wa 8 mpaka wa 9 mpaka wa 10, mimi na mume wangu tunapeana migongo, mume wangu hayuko sawasawa, anazunguka na kwenda, lakini hilo jambo halifanyiki, nadhani kwa sababu ya maradhi. Shekhe akamwambia huyu nyumbani kwanza, nende kasome hii haya maneno kila siku, sema mara 100, sema la ilaha illallah wahdahu la sharika lah له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. مرة 100 كل سيكو وسيكو 100 من يمتلك سكفيك سكوزو 100 على فنجو ما نقوله كي يخلص كي كبسا كي يفوكي على منينو أكاروني جنبان وصابه هجياكي بطلاق na lile jambo lishakuwa zito kwake. Akafanya ile kazi mpaka ikafika siku 30, zikapita zikaenda mpaka zikafika zile siku 100. Akaona sijui nende kwa shehe au sina haja, lakini kwa sababu nilisema nende, akaenda akarudi kwa shehe, akamuuliza shehe, naam, je, unataka nikuombee talaka? Akamwambia sitaki tena. Nikuombee talaka? Akasema sitaki tena. Kwa nini? Utafanyaje? Amepona mmeo? Akasema hajapona, lakini basi tutakaa naye na nitastahamili mpaka kufa kwangu. Subhanallah, haya mambo ya utaratibu ni mazito, ni mazito, ni mazito, ni mazito. Ukaa siku 100 ufanye kitu kimoja, wakati jambo la mganga wa kawaida yule wa kienyeji wanasema ukienda koroga kunywa mpe anakupa talaka, dakika 5, 20, siku 2, shughuli imekwisha. Jambo la Allah linataka subira na imani ya kinifu. Sasa katika sisi tumechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala
kuja kupata hii taufiki. Siki wa mtu anaweza, mtu akwambie chukua chupa ya maji. Chukua chupa ya maji. Wakati kule naambiwa tu, niletee jogo mwekundu, leti kitambaa cheupe cha bata, au naambiwa chile cha nani, cha sanda, lete, tunamaliza. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala katichagua, tumshukuru kwa uchache wa kushukuru, tuseme alhamdulillah. Mbele ya kwenda mbele, tutakie heri mtume mtukufu kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mjeuri, hakuwa mkorofi, hakuwa mkaidi. Alikuwa mstahamilivu, alikuwa mvumilivu, alikuwa ana kila hikma ya kustahamili. Ndio maana leo hao wachache walobahatika kusikiza maneno yake na kuyafuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha, kama si nguvu zake na kujitahidi bila kurudi nyuma, tusingekuwa hapa leo. Tusalie Mtume Muhammad. Katika kwenda mbele, mimi ninagusa katika haya mambo ambayo magumu magumu. Mfano mimi najitolea, mimi. Watu wengi wananiambia, mzee, unapokwenda kuzungumza na watu usizungumze mziki. Nisizungumze mziki, nazungumza vita vya ndani ya mziki. Vita vile vilikuwa ndani ya mziki na ile mikasa ambayo inakuwa ndani ya mziki. Katika maisha yangu mimi, nikienda pahali, kufanya hiyo balaa yangu, hiyo alamba alamba nilizungumza, nikienda pahali, umenipa hela ndogo, milioni mbili. Yani hiyo nakaa misali moja tu. Kama ni harusi mfano, tunakumba basi harusi, manake uje tunaambia nakuja, na nikifika tu, kama watu wanakula, manake wanastop, waache, niwaburudishe, alafu waache. Sasa kama vile basi, si tunasubiri wewe uje, alafu ndio tutakula. Sasa wewe manake sio tutakula, naambia hapana, nisitaki kula. Naweza nikamkambia nitakula, nikafika kwenye harusi, naitizama hiyo kula yenyewe kwanza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni mtindo wa kiburi na jeuri tu, hakuna kitu kingine. Umefika pale, nikakaa hapa kwenye kiti tu, nikakaa hapa, ukatalia talia hapa. Ukinitaja tu mimi nanyanyuka naondoka. Utakiwa kutaja watu wajue kama nipo. Natakiwa nifike sehemu chumba kina AC, nimekaa, nimetulia. Huwezi tukuliza lita tu sehemu yako. Nikiona watu wamekaa wachezi, MC hakikishe watu wafurahi, wacheze. Hawataki, naona watu wajachangamka. Wafanyeni mpango mwingine. Hela yenu chukweni, mimi naondoka. Yaani naacha hela hivi. Basi baba, unajua bi harusi, baba, bustani yako. Mama mtu mzima kingine, unamtizama mtu kama kinyago. Nasema vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa kufanya. Sizungumzi unafiki. Na kama kuna mtu nilikutana na pengine shughuli za mtaani za Temeke, shughuli wanaiona, ifungwe vyombo pale mtaani mpaka tumemkubalia pale yule, pengine labda atakuja kaya. Naomba usaidie watu wako. Sawa mheshimiwa, ndio hapo nimeelewa. Lakini watakuelewa kwa kitu kama mimi. Sawa. Ndio hapo kidogo na sikujibu jeuri. Lakini ukiwa mtu wa kawaida ufanye kazi kwa hiyo. Uwe na nguvu, stadi tukutwa hicho tu. Kwa sababu gani? Ni vitu vinazalisha jeuri, pesa nyingi. Sasa angalia nilipowasha mziki.
na acha mziki alafu nasema mimi nitaishi vipi kwa na acha mziki niache alafu nifanye nini. Lakini kwa sababu Allah kishaamua niache, na mimi katika pahali nimeacha, nimeacha mziki, naanza kuitwa kwenye muhadhara, naambiwa bwana tunakuomba bwana Dodoma. Dodoma bwana tunakuomba uje kuzungumza na Waislamu, kuna hivi na hivi. Haya, mimi nimeondoka huku, mnaniachaje? Tukupatie rasoda mbili, laki moja, laki na nusu. Mimi nikifika kwa Dodoma bila milioni 10, yaani sijui nilirogewa. Tena hela hiyo inakuwa ishafika kabla ya wiki iwe ishaingia kwenye akaunti. Gari zote zinakuwa zishalipwa. Hoteli kule utafute mwenyewe, ya maana ya kwangu mimi tu, acha wanamziki wangu. Na mtu anafanya, na watu wakiingia wanalipa mapesa. Yeye inamlipa, na mimi mfanyeni. Sio anaambia nipande basi. Alafu mimi siku nyingine naenda na ndege kabisa, kuna mikoa. Jamaa ananiambia ananipa Kigoma. Kigoma kaka ipo hapa laki tatu kaka, ya kuwacha nyumbani. Laki tatu. Nasema nafsi. Nafsi umekuja kwa Allah, unafanya nini? Nafsi kibri basi tena. Kwanza nilikaa karibu mwezi mzima kuwanikubali ile laki tatu. Mwezi mzima nawaza. Kwa nini kwanza wananiita kwani? Niende kazunguza kwani kimekuja kitu gani? Ndio nikapata kutoka siku tatu fi sabilillah. Kule nikaenda kutengeneza nafsi yangu vizuri sana. Leo mimi naitwa tu popote. Popote. Ah bwana, mafuta hivi na asante. Alhamdulillah. Huyo na ondoka zangu taratibu. Tena naona kama umenipa zile milioni 10 zile. Ile moyo wangu ulibadilika. Naona nimekupata nyingi kuliko zile nilizokuwa nazipata. Kwa sababu nafsi yangu imetulia. Imetulia, imetulia, imetulia. Mimi zamani hapa nikishuka hapa hizo selfie balaa. Picha mtu atakupiga picha ufanye kazi. Uje kupiga picha tu. Na nini? Wewe. Wacha na kutizama kwa uko na shakhsia gani. Maana unaweza kuona kitu kinataka kupiga picha afu kinawaka. Sasa ngoja kwanza nimjibishie huyu. Sasa kama gizna story kwa nini pana sauti. Anaweza kaja kupiga picha. Mwachie. Tumwachie. Au bao sa mwenye nakipata ule mkali pia naye. Mwenyewe anakuja. Inna lillahi. Sasa unataka kuniambia mziki una chembe chembe za takwa kule? Hakuna, tusidanganyane. Mimi nimewekwa hivi, Allah akanifanya niwe shahidi. Shahidi. Ukumbini ni ile ukumbini, viti vimekaa level 6.